Unaenda kumzika nani? Baba yangu. Muumia sana. Ilikuwaje? Hawa ni watu wangu. Tumewakanya hawa machinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa. Toka nje kama mwanaume kweli. Toka. Anakuita Fatima Hirji. Una adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya. Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha? Nahitaji nimalizie hadithi yako. Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea? Usiniite hivyo. Muona unachokifanya mama. Wewe Fatima. Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea? Mama!